Benja, mko wapi kwa hii nyumba? Mmeleta hapa fruits. Hawa watoto ukiweka fruits zote huku utapata kitu. Wanakula tu kila kitu ni kama kesho hakuna. Chani, niweke hapa. Kabla naanze. Hizi watakula siku ingine. Kieka hapo wanakula yote ni kama kesho hata. Kuna nene kitu. Benja chukua hizi. Chukua hizi mkule. 75 years later. Unalia nini? Na hii nyumba imeoshwa kweli? Mimi nanuka hapa. Benja mliosha hii nyumba kweli? Siku mbili nimekuwa nasikia kitu inanuka. Kwanza hapa. Mama. Yani zile maembe vitu zilioza. Mako.